Who can get to now you see the move and also defeat God. I want to tell you, if you have not even known, I am a third command. Kwamba mimi ni mtu wa tatu wa kutia amri. Amen. Ya kwamba mimi ni mtu wa tatu wa kupeana amri. I am the third command. Yeye ni amri jeshi mkuu wa tatu. Kutoka kwa mchungaji, from the servant, unaenda kwa Yesu. You go unto Christ Jesus. Unaenda kwa Mungu. And you go to the Lord. Kwa hivyo yeye Mungu anaamuru. And then therefore God and his order. Kwa Yesu. Unto Jesus. Na kitoka kwa Yesu. And from Jesus. Yesu anaamuru. Jesus gives order. Kwa mchungaji. Unto the servant. Kwa maana niko hapa. That's why I'm here. Nimeamuriwa. I've been given command. Yesu aliamuriwa na Mungu. Jesus was given command. Na Yesu akaniamuru. And Jesus commanded me. Kwa maana niko hapa. That's why I'm here. Nakuambia. I'm telling you. Kichwa kubwa. Lazima ipunguze. It may enter into the doors of church. Use your point and the voice in the makofi. You can't even cross the to the voice. Let us go back to the one.